Mandai TV online. Wali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida, leo ni siku nyingine tena. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mara nyingi tumeamua kukuletea vipindi mbalimbali na tulikuahidi kwamba unatakiwa uwe wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu. Vipindi ambavyo vitaleta tija kwenye afya yako kwa ujumla ama vitaleta ponyo. Kwa sababu tunapozungumzia mimea tunazungumzia tiba, na tunapozungumzia tiba tunazungumzia afya. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa kulingania afya kila siku. Na leo hii tumekuletea mmea ambao unajulikana kwenye swala zima la kuweza kuboresha afya kila siku, na tunazungumzia majani ya ngano. Majani ya ngano inaonyesha wazi kwamba ina kiwango kikubwa cha nutrition, yani ina kiwango kikubwa cha tiba inayotokana na ile green juice. Tunazungumzia majani ya ngano, lakini tunazungumzia juice inayotokana na majani ya ngano. Wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali, hasa changamoto kama za allergy, mwasho, tunazungumzia maki, tukizungumzia allergy tunazungumzia mwasho. Kwa wale wengi ambao wanasumbuliwa sana na allergy, allergy kwa aina nyingi, mwasho wa mwili ama mwasho wa koo au kujisikia kujisikia mwili unachoma choma. Sasa majani ya ngano yana sifa nyingi sana, ambao wale wengi ambao wanatumiaga kupitia majani ya ngano huwa wanapata faraja pale wanapotumia, kwa sababu ina nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo inaondolewa kutokana na majani ya ngano, changamoto zinazotokana na tumbo. Kuna ambao wanasumbuliwa sana na shida ya tumbo, yani tumbo ya gesi, mungurumo, choo kupata kwa shida, ama choo unapenda kujisaidia inatoa vipunje punje kama karanga. Hii ni changamoto, na changamoto hii usipoiondoa kwa mapema, manake kubwa uwezekano kuweza kupata tatizo la mgolo ama tatizo la kujisaidia damu. Sasa kuna ambao wengine wanasikia mwili unawashwa tu, mtu akioga anasikia mwili unawasha, asipooga anasikia mwili unawashwa, muda wote mwili unasikia na choma choma. Sasa hii inawezekana ikawa ni mzio, ama tunazungumzia mchafuko wa damu. Kwa hiyo unapotumia juisi inayotokana na majani ya ngano, uondoa huo mzio wote, ama kuondoa ile mchafuko wa damu. Lakini vile vile kuna kina mama wengi ambao wanasumbuliwa sana na mwasho, aidha kwa upande kwenye njia za siku, kwa upande wa siku kwenye njia ya siri, au tunasemaje, eneo la siri, tunazungumzia eneo la uke. Wanapata mwasho, tunazungumzia fungus. Na fungus yenyewe ile fungus sugu, kuna fungus hizo kwa aina nyingi, lakini fungus ya aina candida huwa inakuwa na adha kubwa, yani inakuwa na kero, kwa sababu hata unapotumia baadhi ya dawa inakuwa ni tatizo la mwasho na kwa amna. Lakini unapotumia juice inayotokana na majani ya ngano uondoa hiyo hali. Kwa sababu gani? Inaenda kutengeneza kemikali ambayo inaenda kushambulia bakteria wote ambao walioko kwenye njia hiyo sehemu ambazo zasi. Lakini vile vile kuna ambao wanashambuliwa sana na shida ya koo. Yaani kuna watu wengine wanasikia mwasho hata kwenye koo. Yaani kama vile mtu mwenye mafua anasikia mwasho kwenye koo, kwenye masikio. Lakini unapotumia hii juice inayotokana na ngano, mara nyingi unaenda kuondoa hiyo shida. Sasa namna gani unaweza kuitumia, ama kitu gani uweze kuboresha, ili mradi kwamba uweze kupata kitu ambacho kiko vizuri? Unaweza kuchanganya tangawizi kwenye hiyo juice, unaweza kuchanganya tangawizi, inasaidia sana. Lakini vile vile unaweza kuchanganya hata na limao, sio tatizo, kwa sababu inaweza kupambana na shida ya allergy. Limao unaweza kukamulia kidogo kwenye hiyo juice, lakini ukiitumia yenyewe haina tatizo. Lakini vile vile ina msaada mkubwa kwenye kuongeza damu, inaongeza damu kwa kiwango kikubwa mno. Na bahati nzuri hata wale wengi ambao wametoka mahospitalini, wana hali mbaya na wakapata ruhusa kurudi nyumbani, wakitumia hii juice inayotokana na ngano, na hakika kabisa, na wengi ambao wamekuja wamenyanyuka kwa kupitia hiyo juice. Lakini pia nina uhakika mkubwa kwamba wale wengi ambao wenye changamoto hizo wakitumia wanakaa vizuri sana, kwa sababu hii juice inayotokana na ngano imebainika kwamba ina kiwango kikubwa cha nutrition, ina kiwango kikubwa cha virutubisho, na hii green juice inaongeza damu kwa kiwango cha juu mno. Kwa hiyo wale watu ambao wanaona kabisa kwamba wanaweza kupata hii juice na wakiitumia, wataona mabadiliko makubwa kwenye mwili yao, na cha kuongezea, ina nafasi kubwa kuongeza kinga za mwili. Wale wengi ambao wanapata na allergy, wanapata na matatizo ya mwili kuchoma choma, ama vipele kwenye mwili, ama majipu kwenye mwili, manake kwamba wana athari aidha kwenye upande wa kinga, lakini vivyo hivyo na athari hata kwenye upande wa ngozi. Kwa hiyo wanapotumia, manake inaenda kuboresha afya ya ngozi, lakini vivyo hivyo inaenda kuongeza kiwango kikubwa cha kinga. Kwa hiyo nawasihi tu wasichukulie poa haya majani ya ngano, ni moja ya tiba ambayo inayotokana na mimea, ni mujarabu sana, na hakika utakuwa umeelewa. Basi nikutakie siku iwe njema, nisikuchoshe. Ukihitaji mawasiliano yangu, nipigie 0745
900, 600, lakini vile vile unaweza kuingia kwenye mtandao wa kijamii, hadi kwenye Mtaala Mandai utaingia kwenye Instagram ama Facebook, utaweza kuona mafundisho mbalimbali. Lakini tu ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata mafundisho mengi kwa wakati ambao unahitajika. Basi nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye. Dai TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.